tena moro. Ningetaka ujue ya kwamba baada ya kuokoka ni vyema sana kuanza kuwa na picha ya mbinguni. Praise the name of the living God. Ile shida ambayo tunayokuwa baada ya kuokoka, ile picha tunayo ni ya dunia, na unapata wengi sana wamechoka kwa ajili ya kujikombea na mambo ya dunia. Maana kuna wengi sana wameokoka lakini ile picha ya mbinguni haiko. Kwa hivyo ni vyema sana kuelewa kwamba ile picha inapokuwa nayo ni picha ya mbinguni. Praise the name of the living God. Maana hapo ndipo tutashindelele. Kama ni duniani tutakaa kwa muda kidogo tu, lakini tutakaa na Yesu milele. Praise the name of the living God. Tunataka sisi tuangalie dwell in the mountain of the Lord. Maana inasema kwamba wakati ambapo tutafika mbinguni, kuna watu wakao madhabahu ya mbinguni na kuna wengine wanakaa nje ya hema. Praise the name of the living God. Hiyo ni sababu kulingana na vile wewe mwenyewe ulikaa. Kwa hivyo siku ya leo tutaangalia how can I dwell in the mountain of the Lord. Maana kama kuna jambo la maana sana ni baada ya kutumika, baada ya kuokoka, baada ya kuomba na kwenda kanisani, uingie kwa lango la Mungu. Praise the name of the living God. Nashukuru Mungu kwa waimbaji wameimba, wataingia kwa ile lango. Na wakati ambao mambo yale ni vyema sana kuelewa, lazima tuwe na hiyo picha. Maana mbinguni wakati tutafika, kuna watu wataheshimiwa na kuna watu wadhalimiwa. Ni kweli zote tuko mbinguni moja, lakini kuna watu pale mbinguni wataheshimiwa na kuna wengine wadharauliwa. Hiyo ni kwa kujiuliza, mimi nitakapofika mbinguni nitakuwa namna gani? Praise the name of the living God. Nataka tuangalie Biblia zetu, kitabu cha Daniel chapter 12 verse number 1. Main picha iko katika Psalm 15 and verse number 1. Lakini tuangalie Daniel chapter 12 verse number 1. Ninasema mambo haya ili tuweze kuwa na picha kubwa ya mbinguni, mahali ambapo tunaenda. Wapenzi, maelezo ya kwamba ukielewa hii picha mbinguni, kuna mambo ambayo utaachana nayo na uanze kufanya bidii kwa ajili ya kuweza kuingia pale mbinguni. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema katika Daniel chapter 12 and verse number 1 to 3, maandiko yanasema at that time the great prince who protests people will rise. There will be a time of distress such as has not happened from the beginning of nation until then. But at that time, your people, everyone whose name is found written in a book, will be delivered. Many will sleep in the dust of the earth, all will awake, some to everlasting life, others to shame and everlasting content. Those who are wise will shine like the brightness of the heaven, and those who lead many to righteousness like the stars forever and ever. Praise the name of the living God. Tunaona Danieli anaongea juu ya mbinguni, na anasema kwamba ni vyema tu na picha hii kubwa. Maana jambo la kwanza, kuna watu wataangaliwa kwa kitabu, na wale ambao watapatikana kwa ile kitabu watakuwa na nafasi ya pili ya kuingia mahali pengine. Wapendwa, ninajua hii wakati ambao tunahubiri sana juu ya mambo ya mia, vile watu watabarikiwa, vile watu watapata miujiza, lakini kama kuna muujiza mkubwa ni kuingia mbinguni. Praise the name of the living God. Kama kuna mambo yamepita miujiza yote, ni kupata tumeingia mbele zake Mungu. Ni kuona tumeingia na tumekaa pamoja na yeye. Wakati nilikuwa duniani, wale picha, na tunaona siku moja anamuuliza Yesu, tuambie ni nani atakaa mkono wako wa kuume na mimi mkono wako wa kushoto. Praise the name of the living God. Hawa watu walikuwa wameanza kula picha hiyo. Maana baada ya kuokoka, ile picha unavaa kwa nayo ni ya mbinguni. Praise the name of the living God. Kile kinafanya watu sana wakuwe na picha ya duniani ni vile hawana ufunuo wa mbinguni vile kuko. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya mambo hayo kuna watu ambao wataingia kwa heshima na kuna wengine wataingia kwa aibu. Kwa hiyo kama tuko kanisa moja, hata kama tunakaa dunia moja, kuna watu wataita siku hiyo. Praise the name of the living God. Na nataka ujue ya kwamba aibu itaonekana tatu. Kwa hiyo ukiona ile tunaongea hiyo aibu, ni aibu ambayo kila mtu ataiona. Ni kweli uko mbinguni lakini uko na aibu. Praise the name of the living God. Kwa hiyo kuna watu watakuwa pale
ni ukubwa sana. Na hii ya aibu inaletwa na vile unakaa wakati uko duniani. Wapendwa na kile wakati duniani imehesabiwa. Na wakati kutoka hapa duniani kuna watu wataingia na wakati wataingia watakuwa na heshima na wengine na aibu. Mstari wa pili unasema kuingia pale watakuwa na aibu kubwa, maana jua ya kwamba kile kiboko
utakapokuwa nazo alama zitaondoka. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hiyo kiboko utakapo kitakuwa kinakuchapa namna hii. Na baada ya kuchapwa hiyo alama itakuwa permanent. Kwa hiyo itakuwa ni aibu sana. Pia tulikuwa tunakuheshimu kwa nini na unaingia mbinguni na uko na alama ya boko. Nitakuwa mpaka mtu anasema nienda alipengine. Na hiyo mambo yakuja kwa kukosa kuelewa na basi hile ambalo Mungu alikuwekea. Leo kuna watu ambao wamewekwa kwa kanisa wengine. Kanisa ni kama hapa, kuna mtu kazi yake ni kuencourage watu. Akisikia mtu akiongea vile amefika, anamuita kando. Anaongea na yeye, anamwambia kuna Mungu, anamwelezea. Hiyo maneno inaponya moyo wake. Unaona mtu alikuwa vikwisho, anaamuka anaanza kusema, nitatumikia Mungu. Praise the name of the living God. Watu kama hao watapata thawabu kubwa sana mbinguni. Ndio hivyo nasema wale ambao wako na hekima. Hii hekima ni kuelewa ni wapi Mungu ameita nitumie. Praise the name of the living God. Tuliona kuna wengine wako na service. Service ni kama wale ambao ni waimbaji, wale ambao ni ushers, au watu wote ile wamefanya service. Na watu walio na service wanakuwa na uniform. Ndio unaona kazi hizo mtambo mvae uniform fulani. Hakuna mtu atakataa. Hiyo kati utakataa. Hakuna mtu atakuuliza. Mambo yako na sauti nzuri. Unaona watu ambao ni waimbaji. Na maana sauti yao ni nzuri sana. Hata wasipokuja na uniform watatokea kwa sababu waibishi. Wewe fanya hivyo. Lakini mbinguni utaandikwa. Bwana asifiwe sana. Maana kiongozi wa ibada aliona kikwambia usikuje. Na sauti yako watu wanaipenda sana. Akaona ya kwanza kushirikishe. Lakini utakapofika mbinguni wewe utaitwa hapo kando. Uambiwe ulikuwa mang'aa. Wewe utapewa viboko. Na Biblia inasema utakuwa kwa kijiji atakuwa viboko 39. Ili usipite za Yesu. Bwana asifiwe sana. Hivi ni makosa sana uingie mbinguni viboko. Praise the name of the Lord. Kuna wengine wameona kazi yao ni kushoa masi. Ama ni kuonyesha watu rehema. Hawa ni watu wanakuwa na ministry. Kazi yao ni kwenda nyumbani kwa watu ambao wana chakula, wana pereka. Na ni vyema sana kujiuliza, Mungu ni wapi? Maana hata kama kanisa iko na watatu, kuna kila mtu kazi Mungu amuitie. Hatujaitwa kwa kazi moja. Praise the name of the living God. Hata kama dunia iko na mamilioni ya watu, kuna kila mtu kazi ile ameitiwa. Wewe ni vyema sana kuuliza Mungu na kumwambia nipatie kuelewa kazi ambayo umenipa. Sasa wale ambao wanafanya kazi vizuri wataingia mbinguni. Na pale kuna na siri basi. Kuna wale ambao watakaa kwa hema na siku ya leo katika ibada hii tutaona wale watakaa kwa hema ya Bwana. Hapo ndipo naangalia Psalms chapter number 15 and verse number 1. Wakati ambapo nilisoma kuna position yangu. Niliambia Mungu alipatie hema. Maana Biblia inasema ukitumia vizuri neema ya kweli inaongezeka. Utakuta kuna kazi yako ifanya vizuri. Lakini kwa maana ulielewa hiyo position ile Mungu alikuita, anakupatia neema ya kutumika. Unakuta unafanya kazi bila kuchoka. Maana nafasi yako. Na wengine wanasema hiyo si kazi yako. Na kundi yako umeanza utatandikwa tukifika mbinguni. Ikwete ya mbinguni lakini kuingia na mboko. Sasa tena fiti and verse number 1. Maswali hiyo yanaulizwa. Lord, who may dwell in your sacred tent? Ni nani ambaye ataingia kwa hema yako takatifu? Kwa mbinguni kuna hema ambayo Yesu atakana. Na kwa hiyo maandiko nani huyu ataingia kwa hiyo hema? Is the name of the living God. Kwa hiyo kuna mtu ambaye hata kama mbinguni kwa nani dunia mbona kabisa mbele. Mtaingia mbinguni lakini unakaa kwa mbali. Na unachopa hivyo sema, Yesu atakwambia hapa hujua kuta kuna microphone. So kila mtu atakuwa na masikio kusikia. Na tutakuwa tunaenda Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema tutakuwa na mabawa. Hakuna mtu anaita ngali mtu. So itakuwa tunapanda mabawa, tunaenda Jerusalem kwa ibada. Na kutoka hapo tunarudi. Bwana asifiwe sana. Na watu wa Boko walikuwa wanatoka kiasi. Sasa wewe unaenda zako asubuhi kabla ya ibada. Praise the name of the living God. Na hii vitu tutapewa sababu gani? Maana uliaisha Mungu kwa ile kazi ambayo ulipewa. Kama mimi nimepewa kazi ya kuhubiri kama hii na nikose kuhubiri, ni kuibisha Mungu, nimemwaibisha. Maana inataka Mungu atafute mtu mwingine akuja afanye kazi ile ambayo alikuwa ameniamini. Kwa ajili ya aibu hiyo nitakuwa napata viboko.
asifiwe sana. Umekuwa gogo tatu na ungekuja kuzisha watu. Ninakwambia ibada itajadilika. Sasa watu watakuwa na tabia kama hiyo. Na itabidi wengine waseme waje yanangu waende. Maana tole kama Yesu. Praise the name of the living God. So sorry the people inasema who may be on your holy mountain. Na nani huyu ambaye ataishi hapo katika mlima wako? Kwa hivyo mwanzo tukifika mbinguni wamekubaliwa. Wao wanaingia wanapita mbele wanakaa pale mbele kwa madhabahu. Wanakaa pale kwa hema ile Mungu atakuwa amekaa. Kwa hivyo wanaingia hawakai nyuma. Kuna watu wengine mnatakuwa mnang'ania viti. Praise the name of the living God. Unajua ili tuweze kuingia tupate chakula, unaelewa wale ambao wanaenda mahali kuna wazoezi. Ili upate chakula na kama watu ni wakubwa, unakupia. Ili akuwa kwanza sivyo. Sasa kuna watu kwa hiyo tabia mbinguni. Mmetoka Jerusalem, mnakuja hapa tena. Sio mgeni pale. Unakuwa unakimbia kupata chakula. Lakini sasa kuna watu watakuwa bidii zao zimekuwa fupi zao. Bwana asifiwe sana. Mimi naomba Mungu sana. Nikiingia mbinguni kitabu kwa ofisi. Maana ni kumaanisha hakuna pio. Haleluya. Unakuwa kapa na Yesu. Baba kuna Yesu ila anaongea. Na itakuwa furaha kubwa sana. Na kuna wengine ambao tafika kwa Yesu. Maana kwa Yesu kiti yako ina karibu. Sasa unakuja unapata watu wamefika huko. Na unajua ni yote tutakuwa tumekusanyika mahali pamoja. Biblia inasema watoto wasembe mbele za Mungu. Sasa pale baba kiti ile unakaa kipu huko. Na hawa watu watakuwa na imani kwa kuona watu. Sasa shida ni hiyo kanisani unafanya kazi lakini uko nakaa na uko baya. Sasa ningesikia tabia ya atakaka kuna Mungu. Jambo la kwanza itema mstari wa pili. The one whose way of life is blameless. Ni wale ambaye kazi yao haina lawama. The way of life is blameless. Praise the Lord. Ni watu kama ni kitu wameaminiwa, hakuna kulaumiwa. Kama wameaminiwa kufanya jambo, hakuna mtu anawasupervise. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Mungu anataka watu ambao wamefika mahali ukifanyia jambo, hakuna mtu anawaambia mbaya. Your work is blameless. Praise the name of the living God. Kama wewe ni asha, unafanya kazi hiyo bila kualiwa. Kama wewe ni intercessor, unafanya hiyo kazi bila kuangaliwa. Kama wewe ni mhubiri, hakuna mtu anakuulizia. Kama wewe kama umelipa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba watu hao ni kitu wanatafuta ya mbinguni. Hapo yani ndio watakuwa na heshima, maana Biblia inasema kile mnafanya kwa ajili ya Mungu mtapata mara 100 hapa duniani na zaidi ya hiyo uzima wa milele. Lakini pia kuna kuongezewa mbinguni. Kwa hiyo watakuwa wanaingia na kitu dogo walifanya duniani. Praise the name of the living God. Lakini kimewatengenezea nafasi kubwa sana mbele za kwa Bwana. Na ndio unaona ya kwamba wakati wote unafanya kazi ya Mungu, kuna kuchoka uanze kuingia. Unajua kama ni kazi ya dunia, kama ni usipolipa revenue, wako unakuja kuchoto. Lakini kazi ya Mungu uchotwi. Maana Biblia inasema, ukifanya kwa uaminifu na maisha yako yakose lawama. Praise the name of the living God. Unajitengenezea hata maisha yako ya kawaida, hata vile unakaa. Kama wewe ni mama, wewe ni mama kanisani na wewe ni mama nyumbani, pia unaongea. Bwana asifiwe sana. Pia kuna watu kama wanaongea ile maneno wanaongeanga ni mabaya sana, kwako na lawama nyingi sana. Kuna wengine hata unatukana watu, kuna wengine hata ni mama unatukana mzee wako. Nisikia mama mmoja alisema hakuna mahali Biblia imeandikwa mwanamke ni jiko. Hiyo mama unaye ndogo itafanya uchapwe na ukose bibu. Na hata kama uko unaheshimiwa na watu, ukose kiti. Bwana asifiwe sana. Wewe unataka ujue ya kwamba wakati umeokoka, wanga kiti chako kinawekwa. Lakini kinayokanga pande ya nyuma. So vile unaendelea kufanya kazi ya huo uaminifu, kinaendelea kusongesha. Praise the name of the living God. Mimi ninaomba changu kisongeshwe katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la pili maandika sana. All that what is right. Na kile anafanya ni mambo ya utakatifu. Who does what is righteous? Yeye anafanya mambo ya utakatifu. Unajua utakatifu ni kibarua. Praise the name of the living God. Maana lazima ufike mahali ambapo kama tulivyoongea last time, vile Mungu anaongeanga, njia zile Mungu anaongeanga nazo. Sasa kile unafanya
kinakuwa ni mambo ya utakatifu. Huo tunaona kama ni masengenyo, hata Samu zinasema huyo mtu asimami kwa njia za wale wanaosengenya. Kwa hivyo kila na watu wanasengenya, unakimbia na miguu yako. Unaenda mahali ambapo yale mnaongea ni mambo ya utakatifu. Sasa shida ni hii, umezoea Kenya mahali ambapo unajua kusengenya. Wengine kuna watu wanasengenyanga masengenya matakatifu. Praise the name of the living God. Wakati mnaongea juu ya mtu na baada ya kuongea mnamalizia na maombi. Ile ni masengenyo matakatifu. Mnaongea hiyo huyo dada vile amenona. Na tulisema ya kwamba watu kunona washaanza kunona kwao. Wewe kuja kile kimekulia hata kanisani. Praise the name of the living God. Maana kuna watu kasio ni kuangalia watu wanasema huyo ndani kama ni amenona sana. Huyo msichana ni kama anataka kuolewa. Jamani wakiolewa washaanza na wao. Walikuja kwa Mungu. Praise the name of the living God. Wewe fanya kazi yako kwa uaminifu. Yale unaongea kwa hiyo ni mambo ya utakatifu. Praise the name of the living God. Unapoita watu wasaidie kutoa zaidi, lakini kuwasaidia kuona vile wako na makosa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao wako anointed kuongea mambo mabaya. So unaona mtu anafanya kazi vizuri ya Mungu lakini ako na biba. Ukimkaribia atakudunga. Hata kama ulikuwa unatumikia Mungu kwa bidii, ukimkaribia kidogo anakudunga sindano. Bwana asifiwe sana. Anakuambia wewe vile unafanya kazi hivyo, kwani unadhani pasa kuna mali atakutoa? Huko kuna wenyewe. Hawa watu wanakuwa na biba. Na ndio wewe unasema unapofanya kazi kwa utakatifu, hata kama utakaribia pasta, hata kama utakaribia madhabahu, unaelewa kwamba kuna madhabahu mengine makubwa ambayo nataka kujitengenezea nafasi. Praise the Lord. Kwa nini nafanya kile ninafanya kwa utakatifu? Kuongea kwako kwa utakatifu, maisha yako yako na utakatifu, nyumba yako unakaa na utakatifu. Praise the name of the Lord. Sasa hii inafanya mtu awe mwokovu ndani na upinga. Praise the name of the Lord. Number 3, Biblia inasema who speaks the truth from the heart, naye anaongea ukweli kutoka katika moyo wake. Na ndio ya kwamba ni watu wachache sana wanaongea ukweli kutoka katika mioyo yao. Hata wengine wameokoka lakini ni waongo. Praise the name of the living God. Mtu anakudanganya na anasema ninakudanganya kama Abraham. Jamani wewe si Abraham. Wewe ni wewe. Wewe ni kama wewe. Achana uongo. Maana hii uongo unapodanganya, uongo unafanya au utaingia kwa ile. Maana kumbuka kwamba Biblia inasema kitabu cha Ufunuo na waongo wote kwenye ziwa la moto. Praise the name of the living God. Hiyo watu wale ambao wanaongea. Na ndio maana kwa ili niingie kwa kiti ama niingie karibu na Mungu. Ili niingie kwa ene ya Mungu, lazima nishike mdomo wangu. Na uambie hautaongea uongo. Kile unaongea ni cha kweli. Bwana sasa ndio kuna watu wanadanganya. Kwanza anakudanganya malizia na maombi. Akwambia vile Kenya ika. Na akwambia mambo mengi sana. Na mwisho anakwambia tuombe. Haleluya. So na mtu anaona ni kama mtu alikuwa ameokoka. Na sisi haokoka ni wazimu. Maana ukiona mtu anaongea maneno ya Mungu anamalizia na maombi, ako na pepo zingine na huko ndani. Praise the name of the living God. Sasa ni kumaanisha kwamba ili niweze kuingia kwa hema, maana hii mambo yote inajua ile maswali mawili. Ni nani Mungu atakaa kwa hema yako ya utakatifu? Wale mshaenda sherehe, kuna kaema kanakuwa kai table. Sasa Mungu anauliza yule wale watakaa kwa hiyo kaema. Praise the name of the living God. Kitia itakuwa preserved. Wewe tumeenda mahali pale, unapata mabiti sikaliu, wewe anakia. Na kuna mabiti zingine za daraja. Bwana asifiwe sana. Mimi naomba Mungu anisaidie. Baada kutumikia Mungu hapa duniani, nisije nikakaa bila daraja mbinguni. Praise the name of the living God. Watu wanasema mimi nimeaga na mambo kama yale. Lakini wanaona vigizo sana. Maana hao watakuwa na uwezo wa kuangalia wengine. Mpaka wakua na nafasi ya kuongea na Musa, kuona vile hali yako, unajua tutajua ni maana ndiye ana kitofu. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa watu watakaa pale mbele, watakuwa na uwezo, na unajua ukweli ukikaa pale mbele, hata ukitoka kuna kaheshima kanakuwa. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi nikilete mtu hapa, na nimweke akae hii kiti kwa mbele, hata anapotoka mtampatia njia. Lakini yule anakaa hapo nyumba, hakuna njia anga anapewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo
na heshima. Na ndiye Daniel akasema kuna watu wataingia kwa aibu ya milele na wengine wataingia kwa furaha ya milele. Praise the name of the living God. Na Daniel anasema na hao wa aibu ya milele wanaumika maisha yao yote. Sasa uko hapo unaanza kuumika. Unaumika maana ni kazi ndogo sana uliaminiwa hapa duniani. Wengine waliaminiwa kazi ya kupagia kabisa. Ili uko aliaminiwa kuchukua kufagia wafagie. Lakini maana hakuaminika. Wale wa kule ya kwamba waingia mikuni na waliima rasmi. Kwanza wale jina yao imeandikwa akiti na akifika pale hiyo kitu ndio hiyo jina. Maana elewa ya kwamba kuna malaika watakuwa wanatufanya kama. So akwambia kuja ni kuonyeshe upendeko na huko pale na uwepo kiti mmoja iko hapo inakaa kuamuka sasa uko vipi na kesi uko naye ni sana pesa ni mdiriko. Haleluya. Eh jamani, kitu ni kuongea upendi. Kwa hiyo kuongea upendi hii inaongea watu ambao wanatumika. Kama wewe unatumika ongea upendi. Praise the Lord. Unajua nimekuja kwa nia kwamba kama sisi kiangalia kama ni partners wanakuwa na kaongo wanakuambia pasa sijakaa vizuri. So mtu anajakaa vizuri na amekula madazi. Praise the Lord. Niko tabia ni shetani akuonyeshe utoke kwa hiyo kiti chako wewe na ubaba. Mimi na Mungu anisaidie ili nikae na Mungu apanga nikae. Na wengine mshetani akwambia una kitu. Unajua kuna watu mashawaza na una kitu. Kuna watu wanafanya kwa Mungu yeye kawakata kwa ajili ya kitu. Hiyo karoho nikakuonyesha toka mahali unafaa kukaa. Uingie mbinguni na ukose. Basi kukaa. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne. Utam others not lie. Yeye ambaye asingizii mtu yeyote. Kwa hiyo ni vyema sana kuelewa wakati ambapo umefika kiwango cha kutumikia Mungu. Macho yako yanafaa kufocus kwa Mungu. Haufai kuongea hiyo unakuta watu wa lakini ukimkaribia ni wale nisema wako na mimba atakurarua na akirora nyo mikono anasema wanzai yewe kwanza analia kidogo na hiyo kulia anaongea vile Mungu anasema anasema rako shika sasa unashindwa hii ni pepe inaongea ama ni brother maana huyu anarua watu na hii ni roho shetani anatumia ili wafanywe kile ni ngumu sana wale watu wakielezea watu maisha yao. Bwana asifiwe sana. Maana ukiwaambia hiyo mambo umewaambia hata wanauliza ibada inaisha wapi? Watu wengine simu waelezee. Kama sasa hivi ningekuta hapa kwa hivi na niona ninakuwa na kidogo hapa akiponangi. Sasa nikikwa kwa hivi inakuwa ni ajabu. Mbona unaambia watu jioni kidogo jioni? Vile unapasa akikaa kidogo. Kwa nani? Eh? Wewe ulijuaje? Usijali. Sisi tunakuwa close na pastor. Na ndio saa hizi watu watu wanga watu wengine lakini Biblia inasema yule mtu atakuwa hapo na alarui mtu yeyote ataingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na kitu kama kitu amekaa pale na Mungu ana hiyo kitu Mario, maana baada ya kuokoka baada ya kutumika Mungu hakuna mtu alilarua. Nataka ujiulize umelarua wangapi. Praise the name of the living God. Dada anakuja anakuambia mimi vile unaniona mzee wangu amefukuza kuendelea na kwa usiku. Sasa kwa ni muombe. Lakini baada ibada unaambia unaenda kakundi. Unaambia kama prayer agenda na si prayer agenda ni kuu tatu. Unaambia unaona yule mama yeye. Unaambia analala kwa ibada ni kulala kwa watoto. Sasa nani anakuambia utuambie? Praise the name of God. Kuna mambo unafaa kuambiwa unasema kwa sababu yanisukuma. Tuombee fulani. Tumwinue mbele za Bwana. Sasa watu waje naombea nini? Waje itoke na yeye. Lakini unaambia watu tuombe. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine hata wanapotumika kanisani. Wanakuanga kazi yao ni kujaribu. Unakuja unaona kwa hiki, ukiongoza na kwa hiyo kazi ndio iko na wenyewe. Haleluya. Sasa hiyo kidonda anakuweka. Anakuweka ili uache. Biblia inajuta ndio wanaitwa mafarisayo. Wanatoa mtu ile kazi ndogo afanya na wao hawafanyi. Bwana asifiwe sana. Lakini najua hawa hawatakuja kwa ibada hii. Wanao kwenda zile sini, lakini ya mko si ni kweli. Bwana asifiwe sana. Wanakuja hapa kuja leo.
Ni vyema sana ukiwa mtu anafanya anajitolea kufanya kazi ya Mungu. Hata kama anaifanya vibaya. Kabla kwanza mpongeze. Praise the name of the Lord. Usiende kwa malaa. Hata kumwambia unaona nini umevanguza, ukifanya tafadhali huyu amejitolea, unafaa muongeze. Wewe muambie umefanya vizuri. Tungekuwa na watu watano kama wewe, hii basi ingekuwa bali. Mpaka nasikia wao nimekubalika. Lakini kuna watu wanaweza kuweka kidonda. Wanaona vile unajitolea. Kwanza ukijana hapa kaza nakwambia na umeenda nyumba. Kwanza ukiambia mtu mwana wa kanisa siku tatu anakuja na umeenda kwa roho ya kuondoka kwa nyumba. Na ujue Mungu atakuona hata ukiacha. Mungu atakuona. Sasa unakuja kutujaribu. Na Biblia inasema watu wale ambao hawajeruhi wengine. Praise the name of the living God. Na nataka nikwambia kwamba the more unaiuka kanani, the more kuanga na mioyo ya kujeruhi watu. Maana ni moyo ndio moyo unataka kusikiliza kanisa. Kuna watu hawawezi kuamini kanisa. Lakini kuna wengi wanajua na wakati mumejua mwanajeruhi watu. Praise the name of the living God. Maana kama uondoke kwa hiyo kitu. Hebu shetani nikunde kwa hakuna. Sasa anatoka watu kwa zile mizi kwa baada ya mbele. Ambapo unatumikia Mungu na moyo wako wote, unatumikia Mungu kwa nafasi yako. Kama wewe ni Asha, unafanya kazi kama uko na manira. Ndio kuna namna kama uko na manira wameongeza ile ndio manira. Angalia kana kama watoto hivi kana ashirio na kibia na mtu amechika. Sasa kuna watu wanafanya kazi ya Mungu namna hii. Wewe unamwachia praise and worship, anaiongoza. Kama kwanza na kweli niambia dhidi yao. Lakini unajua wakati ume unafanya kazi kama kaida. Kuna watu wanasemanga fiki maniandike ya ubiri. Nikisimama mama Mungu ananishukia. Ni kweli Mungu atakushukia. Lakini hiyo ni ya kuandika. Ana na ubiri. Nimeandika. Maana lazima ni kuna time na Mungu. Lakini kuna watu baada ya kuinuliwa. You are not time with God. Ni vyema sana kuuliza aliye karibu na wewe. Hata kama tuko wani na wani mbili. Ni vyema kuuliza wewe unakuwa kana time na Mungu hiyo kazi. Wanasikia sana. Hata kama ni kazi ya pale kwa ofisi kupika chai, unakiombea kabla upike. Unaambia Mungu jana, naomba Mungu, ninapoingia pale ile ibada nitatoa ikubalike. Praise the name of the Lord. Maana kuna mambo mengi unaweza fanya na yakose kukubalika. Na kutaka kujua mambo kukubalika ni moyo wa kuchoka. Ukiona umefanya kazi na ukachoka, hiyo ibada haikukubalika. Praise the name of the Lord. Hata kama ni ibada ya kufanya hata kama ni ya kuongoza ibada, hata kama ni ya kuongoza praise worship, ukiona kuna mahali umefika unaanza kutoka, unaanza kusikia mwili unakataa, ni kumaanisha ya kwamba wewe mwenyewe hiyo ibada imekataa kukubalika. Maana ishara ya kukubalika ni kusikia kuneema ya kuendelea. Praise the name of the living God. Hata mimi kama saa hizi nikija, kuna watu nimeshakuja kuhubiri kwa sikio na ninakuja nikaanza nasikia kuna neema ya kuelea kuhubiri, nasikia kuna neema ya kuongea. Hiyo ni ishara ibada hiyo imekubalika. Praise the name of the Lord. Sasa Biblia inasema mtu yule ambaye aweki mwanzake kidogo. Ni sana kuangalia umeweka ngapi kidogo. Na nataka ujue kwamba the more kwa mkubwa, the more uko na nafasi kubwa ya kuweka watu kidogo. Hiyo ni kuanzia pata kwenda kwa kwa pastor, kwenda kwa wale ambao wanatumika na pastor. Hao wote hao ndio mkono na nafasi ya kuweka watu vidonda. Wewe ushika amekuja leo, hata akikutukana unasema ni wazimu. Bwana sasa, sasa yule mshika akuja pale siku ya leo na kwambia ni ngombe. Si utasema ni wazimu kai. Lakini wewe yule anakuwa kwa sababu wewe ni ngombe. Hiyo kitu binaandikiwa baada ya hukumu. Lazima kati niingia kwa hiyo fulani aliita ngombe. Bwana sasa. Hata ukiona kiomba unasema huyu hata kama anaomba, andukana na watu ngombe. Lakini ile pale ile kikutukana haikuwa perfect. Na ndio unaona ya kwamba Biblia inaongea hiyo kuingia kwa hema ya Mungu. Maana the more unatumika, the more unaingia kwa hema. Praise the Lord. Na kuna watu hata sasa hivi ukiambiwa muamue mahali utakaa unajua. Haleluya. Jambo lingine, who does no wrong to neighbor and casts no slur on others, naye afanyie jirani yake mabaya wala kuwatii. Kwa hivyo ni vyema sana kuelewa
the more unainuliwa na Mungu, angalia usiache majira kwa watu. Jina linaitangwa na namna gani? Mnaaminiwa fanye kitu na unakosa kufanya deliberately. Praise the name of the Lord. Unakuta unasema kesho uko na maombi saa 2 na unakuta na usemi hiyo ni jina kutoka kwa Mungu. Na hiyo jina itafanya uko kwa ile kitu iko karibu. Na wewe kitafanya karibu na huduma. Bwana sasa na ukiangalia mtandao kitana na anafanya kazi. Wewe tumesoma ndani ya chapter 2. Nani anafanya hiyo kazi? Nani anafanya hiyo kazi? Angel Michael. Wale mnajua Angel Michael kazi yake gani mbinguni? Vita. Kwa hivyo atakunyanyua ile kuinua mtu kama Bauza. Anakunyanyua hapo, anaenda kukuangusha na huko. Au urudi. Praise the name of the Lord. Unataka pia mtumakaburi, maana kabla ya kazi yenu kupeleka report nzuri, tungeitwa nzuri. Lakini tumekuwa na ufunuo mwenye kutoa watu karibu na Mungu ni Michael. Sasa unaenda pale, maana ulikwaza watu, ujerui watu. Na ndio maana nilio sana. Kama umesema unakuja kulala kanisani kiomba, tafadhali kuja ulale hata kama mzee amekwambia utalala. Mwambie please please my husband. Ni sema nitalala. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe unasema kwamba hata Mungu anaona mzee amekataa. Na si mzee ni wewe ulikuwa unataka. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo neno ufanya inafanya Michael apate nafasi. Na nasema utakwenda nani? Na tumia na wale watakuwa pale Yesu anawafuta machozi. Anawaambia karibu sana. Poleni kwa ile kazi mlifanya. Maana hiyo kazi mlifanya, mlifanya kwa uaminifu. Kwa hiyo kama wewe ni kiongozi na umesema ufanye kitu na kwa kufanya, wewe utaenda jana. Na kama utaingia mbinguni, utaingia viboko. Na utaondoka kwa hema iliyo karibu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata mimi nikiwa pastor aidiki hiyo kitu kiliwekwa ili wale ambao tunaongoza tuwe na nidhamu. Praise the Lord. Maana ingekuwa mtu kama mimi, hakuna mambo kama haya. Ni kumaanisha nikae kwa nyumba, nilale, au kama ni ibada imeanza napiga saiki namwambia, hiyo ibada na kulala nimelala. So nikuja saa 5, nikija niingia hapa nihubiri, nikakunywa kajuisi kwa ofisi ili nikose hiyo matatizo mabaya. Je, hii mambo yameandikwa? Bwana asifiwe sana. Ili uone ya kwamba baada ya kuwa kwa madhabahu ya dunia unaweza kumi hapo na ukose madhabahu ya Mungu. Na ndio Biblia inasema serve the Lord with fear and trembling. Kwa hivyo nikiangalia hiyo madhabahu ya mbinguni inanipatia kutetemeka. Inanifanya nione sijafika. Hata kama mimi ni pasta ninaweza kuanguka chini na niombe, maana kuna madhabahu mengine kuingia kwa qualification. Praise the name of the living God. Unajua watu wanaopewa nafasi ya kuingia kanisani. Na unajua hata akikutoka kwa pasta. Wewe unaambia hiyo unataka unafanya tena kwa baba yako anasema aendae kulima na angalie mafai ya kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu amekuambia kazi yoyote ambayo unaona kuna kazi saba, na nikasema kazi ya kwanza ni kutabiri. Kama Mungu amekuambia kazi yako ni prophecy na unakuja na unakosa kutabiri ule Mungu amekuambia, unaondolewa kwa ile kitu. Maana Mungu anaangalia anaambia wenyewe umekwaza wengine. Maana kuna watu wamekuja kwa ibada wasikie vile Mungu anasema na wasasikia neno, wanasikia kupitia vile Mungu anakutumia uongee. Na ndio unaona kama wewe ni nabii, kama Mungu amekuweka kuongea na lugha na kutafsiri, spend time before the ibada. Kama ibada ianze, chukua muda wa kuomba, ambie nitumie unavyotaka. Bwana anajiweka wazi ili uje uke vile Mungu anataka. Bwana asifiwe sana. Kama kazi ni ya service, wewe ni Asha, wewe ni praise and worship, wewe ni wadudamu, na wale mnachezanga vyombo. Ibada ikija iishe bila kucheza vyombo, jua ni viboko unatafuta. Praise the name of the living God. Kwa hiyo ni vyema sana kujua hiyo kazi ni yangu na ni mimi ndiye ninangojea. Na unajua kama hata usipofanya hakuna mtu atakuuliza. Maana kama saa hizi kama wewe unafanya kazi wewe ndio kosa kufanya, nikwambia mara mbili uni na tatu unakosa kuja ibada. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanaenda kosa kuja ibada ili waone vile utafanya. Na maana pastor alikuuliza mara ya kwanza na ya pili, unamwambia aini, unajua mimi ni nani, unakosa. So utakuja wakati ibada karibu isha, unakuja kumaliza duty. Nawe bikuri, kiboko utapara na maiti watakutoa kwa hiyo kiti ambao unakalia. Praise him of the Lord. Na ibada ya tatu tulisema ama kazi ya tatu ni kufundisha. Wale ambao wako
encourages. Hakikisha kwamba kila wakati kuna mtu encourage. Hata hivi mtu mwe encourage. Praise the Lord. Na unapokosa unaondoka kwenye nafsi yako. Kwa hiyo ni give us, giving. Kuna watu Mungu anajuanga, lazima uende pale na utoe. Lakini wakati wa umetoa sana, wewe unakaroka na ingia. Unasema ndio hii sitaenda. Sitaendeona pia watafanya. Jeu kama wewe ni tuma matoleo yako. Maana hiyo ni kazi yako umepewa. Serve the Lord with fear and truly. Hii maneno kwenda ikawa na utumishi sadaka. Na unalama tukomoya ndani ya roho. Jameni nikuambia Michael, chukua kitu. Maana kuna manai nuka pole pole. Tudii nayo. Bwana asifiwe sana. Hii ni hii. Watu ambao ni viongozi. Wewe ambao ni kiongozi na unakaa unaweza meza miezi 3 bila kuita watu kwa mkutano muongee hiyo kuongoza. Ni kuhakikisha kuna mipoko unajiwekea. Na ndio naona ni vyema sana. Kama kuna mtu umepewa na uwezo, hiyo kwa nasema tafadhali siwezi. Muniombee neema lakini fulani aendelee. Bwana asifiwe sana. Lakini kanisani kila mtu anasema tunaweza kila kitu, maana kadumi all things through Christ all the us. Lakini baada tupewa uongoze, hakuna kitu tunafanya. Biblia inasema viongozi hapo kwamba kujiuliza kama ni kiongozi wa wazee unafanya nini? Kwanza sana. Kama ni kiongozi wa mama unafanya nini? Maana wakati unaimaza na tunakuita leader, kuna viboko kuna kwa. Kwanza sio sana. Na Biblia inasema yule apoteza yule wadogo. Kuna watu wanaingia akisema ngojee, ndio kile. Sasa wewe kama kiongozi wao, usipowaambia unapoteza yule wadogo. Na Biblia inasema namna gani? Moto huyo afungiliwe jiwe kwa shingo yake. Na atupwe kwenye kina cha maji. Kwa hiyo hiyo jiwe ni ile kasi ya ndio. Leo kuna utarushwa kwa maji. Biblia inasema mbinguni kutakuwa na lake of fire. Kwa hivyo utarushwa pale na utakueleza. Na hii mambo yanakuja kwa kukosa kufanya kazi yako pia. Mimi wakati nilijua mambo haya, kazi ya Mungu naifanya kwa kichwa kitengo. Siifanyangi kama pastor, naifanya kama candidate ya kuingia mbinguni. Praise the name of the living God. Kazi nyingine nimesoma master. Watu wa kuhubiri, master ministry. Kuna watu ambao wanakuja hapa na wamekuja kuangalia nani ana chakula. Kwanza mkimaliza ibada, unakuta mko na kamkutano pale. Na ni nani anajapata chakula? Bwana asifiwe sana. Na nakwambia kwa baba, wakati unamwita Mungu na uaminifu, Mungu anakupatia protection, anakudadia provision, anakupatia service, anakupatia kile ambacho unahitaji na kunakuwa na neema ya kuendelea kutumia. Praise the name of the Lord. Nataka tuangalie namba 6. All cause no slack on others. Yeye ajeruhi wengine. Tumeona namba 5 ni yule ambaye anafanyia wengine makosa, na namba 6 ni yule ajeruhi wengine. Nikasema majeraha haya ni wakati kuna saa, wakati tunataka kuomba tunakutana saa 1, wewe unakuja saa 1:30. Hiyo nusu umeongeza umeruhi wapi? Bwana Yesu. Wakati nakuta anauliza na fulani yako wapi? Ni maswali ya kujeruhi watu. Praise the name of the Lord. Sipai pia nasema maneno ni kama upanga. Wakati wanaongea maana umewakwasa, umekataa kwenda. Na niona kama wewe ni kiongozi, jifundishe kufika mbele ya wale wengine. Kama mkutano ni saa 8, fika saa 6, fika saa 7:30 ili tamizo wakupate hapo unakaa chini. Kwa sababu gani? Maana unapokosa unajeruhi watu. Unajua kuna mtu atakia saa hii hata mwizo. Lakini ambie saa hizi nikielea kuhubiri. Kama viongozi mimi sasa akuja ile kanisa anakuja pole mpaka hapa kwetu utaweza inamwangalia, lakini kuna mwingine kuingia tunashangilia ah ameonekana aonekanaji. Praise the name of the living God. Na ndio sana kuelewa hii tabia ya kujeruhi watu ni shida yetu. Kama kiongozi leo ya kwamba kiongozi zako ni nyingi, hata Biblia inasema msitamani kwa wali au viongozi, maana viongozi kwa nyingi. Praise the name of the living God. Ni malaika. Na yule magari pia ni Michael. Na Michael tunajua kwa wangi ya huruma sana. Sasa unakuwa unaandikwa hapo. Biguni kutakuwa ile itozia duu na hii ndio msifu. Na maana yote ni kelele za sawa. Bwana asifiwe sana. Namba 7. Who despises a vile man? Yeye ambaye
na mudharau tumofu. Sasa hiyo ndio wengi wataangukia. Maana kuna watu wameokoka lakini awadharau watu waofu. Kuna kama ni mwanasiasa ameiba pesa sana, mnasema he, jameni, hii jamani ni kali, amebarikiwa. Hiyo si baraka. Inafaa unadharau mtu mwovu. Praise the name of the living God. Kama mtu ameingia kisani, ameokoka kama dhambi na akarudi, anakuwa mtu mwovu. Na ndio naona pale ambao wako pale mbele, dhambi zinawafuta iwe mwovu. Praise the name of the living God. Na hata kukataa na kutangaza utapoa. Kuna mahali pengine pepe nasema wakikubalia chakula unawasifu sana. Kwa hiyo ni vyema sana kuelewa. Maana kuna watu wa dunia huja watupatie pesa na wasifiwe sana. Na ndio Mungu anasema kanisani kuwe na watu kazione kujitolea. Ili kama ni mtu amekuja, hata kama ni mwanasiasa, akija anakaa huko nyuma. Mambo yake inahitajika. Bwana asifiwe sana. Si Mungu awasaidie kila mtu asimame kwa nafasi yake. Maana kuanzia pale ni kumaanisha hata kama ni nani anaingia kwa ibada. Hakuna kitu na pay attention. Unajua kama sasa tukio hili tunaona MP mmoja amekuja, unajua mshtuka mpaka unasimama apewe kiti na leta hapo karibu na mimi. Sasa mwende hapa ndara kwa mwanamke mwingine, si kwa kwa. Bwana asifiwe sana. Baada kuna huka ibada inakuwa ni kama ile ya mwovea. Ya kwenda tuzima zote tunasimama. Kae chini. Hii mambo yetu. Na kuna watu wamekosa kuandika. Na wakati ambao unaaminika kwa nafasi yako, Mungu atakupa. Kama ni kutumika, Mungu atakupatia neema. Kama ni kuomba, Mungu atafungua kwa ajili yako. Praise the name of the Lord. Number 8. But honors do fear the Lord, lakini anawaheshimu wale ambao wanacha Mungu. Kwa hiyo nataka ujue ya kwamba wale mtu anaheshimu, kuna watu wanaheshimu wachungaji, wanaheshimu ushers, wanaheshimu wale wanatumika kanisani. Hiyo heshima inakujanga kwa wale watu wamekaa pale mbele. Maana tabia moja ya mbinguni ni heshima. Praise the name of the Lord. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo, inaongea hiyo hapa. Na Biblia inasema kukanyamaza mbinguni ili afungue mbinguni. So kitu moja ama tabia ya mbinguni ni heshima. Na wakati ambapo umejuana na Mungu, unaanza kutafuta heshima. Hata kama mtu anakataa unaheshimu. Praise the name of the Lord. Hata kama mtu ni asha, anaheshimiwa. Unakuta anaheshimiwa na ndio na kwa nyumba ya Mungu kitu ni wana. Praise the name of the living God. Na tunaheshimiana maana hatujui tukiwa kuna hali atakaa. Kuna watu wana jina kwa ibada lakini mbinguni wakaka karibu na Yesu. Maana ile kazi Mungu aliwaaminia waliifanya na waaminifu. Praise the name of the living God. Number 9, who keeps his oath on oath even when it acts and does not change his mind. Yeye awekaye dhiri yake na abadilishi mawazo. Nataka ujue ya kwamba wakati unaingia kanisani na unaweka nadhiri yoyote, tafadhali ifanye. Bwana asifiwe sana. Wale za mdogo mlipa churchment mlipa. Praise the name of the Lord. Wale mlipa hoteli mmoja kutoka kidogo Nairobi, wale ndio wanaambia watoto wao ni suti. Hiyo suti sema nunua. Praise the name of the Lord. Bwana anasema yeye awekaye nadhiri yake hata kama inaumiza. Hata kama nadhiri inaumiza, anasema I'll do it. Kwa sababu gani? Kunimekaa karibu na Mungu, wakati niliongea nina betray jina la Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana leo ndio umekaribiana na Mungu. Unapoongea ni kama Mungu ameongea. Kama mimi sasa nikiwa pastor na niende mahali niseme nitafanya kitu na nitoe kufanya kile kinafanyika, ni Mungu anarudisha. Praise the Lord. Kwa hiyo wakati ambapo ninafanya ninaheshimisha ule, so ninapoongea nitafanya kitu fulani, ninaheshimisha Mungu ambaye ameniita. Praise the name of the living God. Kwa hiyo ni vyema sana kuelewa, the more unainuka, the more unaheshimisha Mungu ama unadharauisha Mungu. Nataka uangalie umedharauisha Mungu mara ngapi na umeheshimisha Mungu mara ngapi. Ndio Biblia inasema awekae nadhiri yake hata kama inaumiza. Kama kuna kitu nimesema utafanya, unasema nifanya. Na wapendwa, unaweza kuibu nadhiri yako wakati umefanya na unasema sasa naomba yabishi. Bwana asifiwe sana.
neno ile ingine akopesha pesa bila kuitisha faida. Unajua vile unatumikia Mungu kwa uaminifu, ni pesa wangapi zinakuja? Na Biblia inasema mahali ambapo kuna mzoga hizi wengi. So elewa kwamba unapotumika Mungu vizuri unapata amani inakuja mikono yako, unapo na faida unapata bila kung'ang'ana. Na wakati huo kuna watu wanakuja kukopa. Bwana sasa. Na Biblia inasema watu wakopesha bila kuitisha faida. So mtu atakwambia sasa ina 10,000 nipe nyumba, na unajua wiki hiyo ulikuwa umepata 100,000, jua kwamba kuna 10 Mungu alikupatia kwa ajili hiyo. Sisi tulivi kwa. Mupatie. Na umwambie utarudisha. Lakini usimwambie usina faida. Unajua hiyo kabisa sana kazi. Mimi kabla nianze kuhubiri, kabla nikuje pasta nilikuwa na kampuni yangu ya pesa. Nilikuwa napenda pesa na nilipata faida. Ndio kazi ni kazi. Maana nilikuwa naamka asubuhi, nilikuwa na wengine tuko nafanya na wao. Siku moja nilikuwa naingiza zaidi ya 2,000 faida. Hakuna mali tumeenda. Baba unaona mali working for you. Unakaa kwa kiwa wewe biashara kutia faida. Sasa Biblia inasema kopesha, lakini usikopeshe maskini. Tarajia hiyo ndio kazi. Bwana sio sana. Imagine tunakukopesha, na kama ni maskini tunakuja bila kukopesha. Sio kazi ni baya. Unaonaje? Praise the name of the living God. Lakini elewa ni watu wanang'ang'ana wakae hapo karibu na Mungu. Ukaa karibu na Mungu na gharama yake. Praise the name of the living God. Nadhani ndio Paulo alikuwa anasema mimi kufa kwangu ni faida na kuishi ni Kristo. Maana aliona ni yeye ni malizi ya haraka na ni ya Kristo. Ya mwisho, who does not accept the bribe against the innocent, naye alipa rushwa ama ongo kwa ajili ya mtu mtakatifu. Kwa hivyo elewa ya kwamba kuna watu ambao waongo. Hata napata kama wakati kama huu kuna mtu anasema tupetie kitu kidogo au nichague kwa kitu fulani. Hiyo ongo ni yeye ambaye achukui ongo. Praise the living God. Biblia inamalizia, what who does not accept bribe is the innocent, whoever does these things will never be shamed. Afanyaye mambo hayo ataonewa. Praise the name of the living God. Kwa hiyo afanyaye mambo hayo, tumeona 11 Maiko atamuruhusu apite, ataonewa. Mimi naomba nikiondoka duniani nikubaliwe kukaa karibu na Mungu. Nikubaliwe kukaa katika hema ya high table ya mbinguni. Mungu anisaidie. Simama kwa miguu yako na uinue mikono yako mbele za Bwana. Unapomwambia Bwana nisaidie kati jina hili. Uambie hiyo ni mitihani au ni practical test. Na ni vyema sana kwambia Mungu nisaidie. Ni kweli kuna kazi Mungu amekuandalia. Wengine hawajajua ni kazi gani. Na hapo umeingia maisha ya kung'ang'ana. Man you don't know what to do. Baba Rosha Ntaya. Lima Yanta Babu Yataya. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ambia Bwana nisaidie. Nikafanya ile kazi umeniaminia. Nikaifanye kwa bidii. Nikafanye na wangu wote. Ni kweli inawezekana, hakuna mtu anaangalia. Inawezekana hakuna mtu anatambua. Lakini Bwana Sorry, yeah, just...
Wapendwa, kuna watu Mungu atawatia neema. Kuna watu wanainuliwa kiwango kingine kwa ajili ya kuaminika kwa kazi ile Mungu amewaaminia. Wapendwa, maandiko yanasema the eyes of the Lord are moving around. Yakitazama mtu amuinue. Baba, ninaombiwa pewa. Kila Bwana aminike kwa ile nafasi umempea. Aminike kwa ile kazi umempea. Bwana, wengine kazi ile wapea ni kubwa. Wanahitaji neema yako. Si Mungu achie neema juu yao. Yehova, ninajua ya kwamba kuna wengine kazi ile umewaaminia. Wanahitaji fedha ajili ya fedha mikono yao. Bwana Mungu, kuna wengine wanakutumikia mpaka sasa hivi wanataka kuchoka. Baba, ninaomba wapatie nguvu mpya. May we now go fit on the Lord. May our strength be renewed. May you renew the strength from now in Jesus' mighty name. Father, we thank you. Father, I bless you. Let's pray together. Father, in Jesus' name, I thank you because of each and every one of us. I cover your people with the blood of Jesus. I pray for your grace to be upon them. May the grace be multiplied in Jesus' name. That it may save you and may serve you effectively from this day. In Jesus' name.